meza yetu tunamweka Khalid Aucho. Dokta, kipitapita huko kuna kauli alisikika akibainisha kwamba yeye hawezi kuondoka Young Africans paka engineer Hersaid, rais wa klabu ya Yanga, atakapo amua. Lakini sisi hilo tumelichukua, lakini tunamweka katika ubao wetu hapa, na leo tunamkabidhi Ali Shabani Kamwe, moja kati ya wachambuzi ambao walifanya vizuri sana, lakini hivi sasa ba anaendelea kuyachakata pale Young Africans. Ali Aucho ni mchezaji wa namna gani awapo uwanjani hapo? Muda upo? Muda upo. Muda upo eh? Sawa. Sababu nataka mtoe darasa. Hawa sasa Yanga tuwatoe haya. Ndio. Nataka ni kuelezee kwanza Aucho. Naam. Quality yake. Aina yake ya uchezaji. Naam. Kwa nini inapatikana kwenye eneo analocheza? Naam. Zamani football ilikuwa na mfumo mmoja wa 4-4-2. Winga kidole. Zamani football ilikuwa inaaminika ina mfumo wa 4-4-2. Naam. Umeelewa? Unakuwa na mabeki wanne, unakuwa na watu wanne kwenye mstari wa katikati, lakini wawili wanakuwa ni mawinga kwenye mstari kabisa. Una kiungo mkabaji, una kiungo mshambuliaji. Alafu namba 10 wako ndio anakuwa playmaker wa timu. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni striker mmoja, namba 10 wako ndio anakuwa playmaker wa timu. Mabadiliko ya kimpira yakaja kufumua huu mfumo mama ambao ndio unasema ndio mfumo wa football. Sasa hivi timu inacheza inakuwa bana defensive wawili. 6 na 8 ambao zamani walikuwa mmoja hapa anakuwa ni typical attacker, mmoja typical mzuiaji. Sasa hivi wanacheza hawa wawili ambao wanasema sio mnaita double pivot wenyewe, wataalamu wachambuzi. Wanacheza hapa. Na wanacheza kwenye mstari mmoja. Alafu huu namba 10 ambaye alikuwa typical playmaker zamani anacheza katikati yao. Kwa hiyo timu inacheza na 4-3-3 kwenye mfumo 4-3-3. Baadaye ikaenda sasa timu labda inakuwa mwalimu anataka kuona kwamba anataka ni dominate zaidi katikati ya uwanja. Hawa mawinga ambao zamani ilikuwa kushoto acheze mtu mwingine kushoto kwa ajili ya cross, kulia kwa ajili ya cross. Sasa hivi pia wanatakiwa wacheze mawinga ambao wanaweza kucheza kwenye half space, ambao unasema ni nusu winga nusu midfielders. Yaani anaweza kucheza kama midfielder wa ndani. Kwa hiyo na hawa nao wanakuja hapa. Kwa hiyo eneo la katikati kwa mfumo mpira wa sasa hivi, eneo la katikati ni eneo ambalo unakuta ina wachezaji wengi sana eneo hili la katikati. Umeelewa bwana? Nakuelewa. Sasa zamani playmaker ambaye huyu namba 10 alikuwa anacheza hapa pakiwa na kiungo mmoja mkabaji. Sasa hivi namba 10 wako watu wanamzunguka. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji ambaye ni playmaker kamweka hapa, timu yako hapa haiwezi kucheza. Ndio mfumo wa kisasa ukatengeneza sasa watu wanaoitwa deep line playmaker. Hansi upo? Ndako. Eh bana. Anakufuatilia yuko pale. Playmaker. Niko live. Deep line playmaker. Una ile eneo sasa lilivyo hapa. Eneo wazi liko wapi sasa hivi kwenye mpira? Eneo wazi ni hili. Hilo hapo. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na center back wako hapa. Wawili, namba 4 yuko hapa, yuko hapa. Eneo la wazi ni hili. Ndio. Ambao tunasema hapa sasa atui na defensive midfielder kama zamani. Tunakuwa na deep line playmaker, kiungo mchezeshaji anayetokea chini. Umeelewa? Jukumu lake huyu, strength yake kubwa anatakiwa awe nazo. Kwanza awe na ability kubwa ya kupiga pasi. Ana utulivu mguuni, lakini pia ana uwezo wa kufanya dribbling, kwa sababu eneo hili mali ikianza hapa. Leseba kaja kupress namba 9, mali ikaanza namba 5. Huyu akija option ya huyu bwana ni kutoa huyu bwana kwa ajili ya kupokea mpira. Either aende alipotoka apokee receive mali tuanze kuchezesha timu. Kwa hiyo ubongo sasa hivi wa football upo kwa namba 6. Na ndio quality ya Khalid Aucho hapa. Kwa hiyo Baka, Diara, Jobu na Aucho. Sisi Yanga faida tuliyokuwa nayo tuna watu wanne ambao wako vizuri technically wakiwa na mpira. Kwa hiyo mtego ambao tunautega sasa. Wewe ukija Diara si anacheza? Labda ameanza. Huyu ndio akili yetu ya timu. Angalia vizuri, hii ndio akili yetu ya timu. Diara anaanza mali kwa Jobu. Huyu striker atafundishwa. Kata pasi ya goalkeeper. Si ndio? Atakuja ndani kukata pasi ya goalkeeper. Huyu atakuja. Kwa press
tupa tukose option ya ndani. Wakati huo tayari tuna Yao yuko hapa, tuna Boka yuko hapa, si ndio? Yeah. Alafu tuna Mudathi yuko hapa, alafu tuna Aucho yuko hapa. Yeah. Tuna Aziz Ki yuko hapa. Unaelewa vizuri? Yeah. Tunakuwa na faida labda ya Maxi ambayo yuko, tunakuwa na faida Pakome. Nyingine ya Pakome. Au na Matisa sita ni huyo. Mhm. Anakuwa Pakome yuko hapa. Yeah. Akishakata huyu, wakatakiwa wafanye pressing. Ndio. Si ndio bwana? Ndio. Sawa. Wafanye pressing kwa sababu kata pasi, huyu kata pasi either isije kwa fullback tukatanua mapana ya uwanja. Mm. Wanapokuja hawa, pasi yetu ya Aucho ikifika hapa. Simona hawa wanakuja kupress hapa. Mhm. Pasi yetu ya Aucho ikifika hapa. Pap. Umeona hii space? Huyu playmaker huyu, deep line player, kama hana uwezo pia wa kufanya dribbling. Na mwanaga Aucho sometimes ana receive mali, anakokota mpira kwa sababu kwenye pressing ya mtego wa wapinzani, washakata kwa Boka, washakata kwa Yao, pasi yeye ni pembeni. Wanataka kuja kata pokuwa wengi. Kwa hiyo space inakuwepo hapa. Umeelewa bwana? Aucho atadribble atakuja. Kwa lazima huyu mtu wako asiwe mvunja kuni. Huyu ndio akili ya timu kwamba tunashambuliaje. Pasi kulia iendi, kushoto iendi. Natakiwa nitoe mpira nije. Yeah. Wakisema wanakuja hawa. Muda huyu hapa. Pasi inakuja kwa Mudathi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza anaweza kunywa pressing ya ile pressure ya pinzani ikija. Pap namba 10 ikaja pap kumfuata. Namba 8 akitoa mali nafika haraka. Asipokuja akienda kwa namba 8 wetu, namba 6 ana uwezo wa kuja kufuata mashambulizi. Kwa hiyo anapokuja huyu sasa ndio anaikuta hii safu ya ulinzi inatawanyika. Kwa sababu anakuja yuko huru. Namba 4 akivutika kuja, mali inapigwa nyuma yake, Maxi pia anaingia, watu wanakufa. Kwa hiyo roho ya Yanga in terms of kucheza inaanzia kwa namba 6 wetu. Playmaker wetu ndio inaanzia hapa. Kwa hiyo huyu ndio ataamua. Wapinzani wakinyima pasi ya kati tutacheza na Yao. Wakinyima pasi ya kulia tutacheza kushoto kwa Boka. Kwa huyu ndio anayetuongozea. Na ndio football sasa hivi inahitaji watu wa namna hiyo. Someone ambaye anaweza kudetect tempo na akaamua mchezo uchezaji. Huyu akiamua toe kwa speed hapo, Aucho akafanya dribbling, akiwa anakokota. Sasa hivyo vitu ni vitu vya avi. Kwamba hawa mawinga wetu wawili, Maxi na Pakome, wakimona Azizi Aucho ana dribble anakuja, technical tushafundishwa kwamba akiwa ana dribble naye kuna space zimeachwa kwa ajili ya pressing. Twende kwenye maeneo gani kupokea mpira. Akija katikati ndo yale unakuta bwana Kapombe anakuja afu Boka huyo. Na huyo ni Ali Shabani Kabwe, na huu ni utaratibu ambao kuanzia leo sasa wasemaji wengine wataweza wala muwape ubao. Bana Ali amechambua vizuri sana. Amechambua vizuri, ila mimi na swali. Karibu. Ali Fetoto anahusishwa na Simba. Na maneno ya chini yanadai kwamba mliweka clause wakati mnamuuza kwenda Azam kwamba endapo atahitajika na timu yoyote basi Yanga unatakiwa kuulizwa wa kwanza. Na endapo atahitajika na Simba basi Yanga inabidi walipwe bilioni 1. Hii na ukweli kiasi gani? Pakamwe nani kitu wa wasemaji Afrika? Yes. Kwanza Fei Toto ni mchezaji anayejua sana mpira. Ni miongoni mwa wachezaji ambao nawakubali na nawapenda sana. Faisal Toto anajua sana mpira. Namba 2, issue ya mkataba wa Fei Toto. Ipo kama ishu ya kaburi. Wanasema siri ya kaburi anayejua maiti. Nenda Azam. Tutakutana mkataba wa pesa. Uwezi kujadili mambo ya kaburini kama hupo huko juu. Nenda kaburini. Utapata yanayoendelea pale. Okay. Kabla tujamaliza. Kwa heshima tu kidogo. Umeziona tuzo zimetolewa jana eh? Tuzo za mwezi Agosti. Za ligi kuu au pamoja na Fadru. Vipi unalipi la kuzungumza? Wamecheza mechi mbili. Nyie mmecheza mechi mbili. Wachezaji wakubwa wamecheza mechi moja moja. Kwa hiyo kwenye hilo kundi la wachezaji wadogo wa mechi mbili, hawa muonekano wana nafuu. Ni kweli? Mngeamini, unaamini kwamba mngecheza mbili mngechomoza pale? Sasa shehe wangu. Azizi mechi ya Kagera Sugar. Alitoa assist moja aliyofunga Clement Mzizi. Alicreate nafasi 3 ambazo zingefunga ilikuwa ni assist 4. Hiyo mechi basi angecheza mbili. Sawa. Si assist 10 tayari. Kamwe. Round Media. Hapa ni nyumbani.